Biashara ya car wash ilianza 2017 October date first. Okay, nikianza biashara ya car wash hapa nililook all around ile zile the good car wash tunaweza kuwa nazo in our area, but nikona most of them zile ma equipments wanatumia they are because zingine they are not high, so I decided to come up with high pressure machines na vacuums na some other machines zenye aziko available huko. Yeah, I wanted to create a unique car wash. Yeah, high class car wash. Okay, ukitaka kwanza biashara ya car wash, kitu ya kwanza kinye unafaa uangalie ni utafute ni space. Space ndio kitu ya maana uwanja. Then second, zile machine utakuja kutumia kama ya kuosha, kuna washing machine na then kuna vacuum, kuna machine ya underwash na pia machine za buffing, kitu kama hizo. Okay, it depends with the budget of your pocket, cause kuna mtu unaweza pata anaweza manage kule kununua machine ya higher price na mwingine hata manage, so it will depend with your pocket, the budget of your pocket. Mimi nikianza car wash nilianza with 300k.